Nataka niseme tunataka wananchi watoe maoni. Environmental impact assessment and analysis ni wakati ya watu kutoa maoni kama kuna madhara yoyote mazuri ama mabaya, na tuone vile inaweza badilishwa kabla project ianze kufanyiwa. Hivyo nahimiza wakaaji wote, wale wanatumia maji, wale wanatumia stima, wakuje watoe maoni yao, kwa sababu project inaweza kuwa kama vile SGR imetuletea matatizo mengi. Tungependa hii project ilete haya matatizo. Kwa hivyo ni nafasi, na pili, hii ndio basis ya mtu kuenda kwa Environment Tribunal, na pia ni basis ya mtu kuenda kwa Environment Land Court. Remember, the first option is the Environment Tribunal na baadaye kotini. Kwa hivyo hii ni njia mwafaka ya watu kuleta maoni. Kama hayajabebwa, wanaweza kuendelea mbele, kama vile kule Kirarapon waliweza kuzuia project ya dumping site kukua implemented pale na njia ambayo ilikuwa inatakikana. So this is a good opportunity, na mimi nahimiza wananchi wakuja watu. Mahali tuko na tashwishi na tatizo ni kuwa tumekuwa na kazi ya serikali kadhaa ikiwemo SGR ambaye imeacha watu wangu wakiwa na shida. Jana kumenyesha, manyumba za watu zimejaa maji just because kulikuwa na ignorance kidogo ya mambo ya assessment. Na kwa sasa tunaumia, tuna hope kwamba hii mradi inapoendelea itakuwa ni ya baraka na ya manufaa kwa watu wa Ololua, na haitawacha watu wa Ololua tena wakihangaika. Ya pili, wakati public participation inafanywa, ni vizuri pia waweze kukonsida kuwa miongoni mwetu kuna watu ambao wanaishi na disability, na kwa hiyo hao pia wanahitaji pia kuwa considered, manake ni wananchi na ni wakazi wa area, so waweze kuelewa ni nini na nini ambacho inaendelea. Kama Kenya Railway ndio wale walifanya tu, walisimamia tu SGR, mabarabara walituachia hapa ni mbovu, sahihi haipitiki. As they are planning to continue with the commuter train, can they also go back to the drawing board and fix what they left hanging? Hiyo tu ndio ile tuko nayo. Otherwise sisi tuna support sana kazi ambaye ni ya national government, ambaye inasimamiwa na mbunge wetu, na hatupingi serikali. Engagement. We can call it a meeting that they came to tell us what they want to do, lakini maoni ya wakaaji wa hapa Ololua haijafanyika. Kuna masuala ambayo tunataka kuwa tumeelezewa. Kipitisha hii hapa, tunajua vitu ambavyo vimefanyika pali SGR ilileta. Na hata kama tunasema SGR ilikuwa vizuri, there's effect that it has had on our accessibility to read. Sahihi kama leo, usiku wa mkia leo, there was flooding that was happening just below the SGR bridge on the road. These are things that should have been taken care of kitambo. Kama NEMA kweli walikuwa wameangalia hapo ambapo hiyo bridge imepita, ni mahali ambapo ni river. They should have made provisions for hiyo maji kupita. If hii ya SGR haikufanyika, hii ya MGR inaenda kufanyika aje? Where the station is supposed to be, the area around it is a water catchment. It's not just a water catchment, it's the source of springs that feed into the Nairobi River. What happens to that? We are looking at the environment, we are looking at the accessibility, we are looking at the value addition to us as a community and beyond. But hizi ni vitu ambazo tunatoka hivi leo ambazo hazijakuwa addressed, kwa sababu wanasema tukae tugoje. Because the purpose of public participation is for the public to engage.